watu wanatolewa kwenye kware, wameuawa, wamekatwa katwa na kufungiwa kwa magunia na kwenda kutupwa kwa kware. Mnaletewa hakaya za bunwazi kwamba kuna mtu mmoja, young man mmoja, ambaye amekatakata wa mama. Na unajua mama na wangu wazito. Ati amekata mama mwenye kilo 100, ameweka kwa gunia, akabeba peke yake, akaenda akatupa kwa kware. Na hakuna mtu alimuona. Ati mjama mmoja ameconfess. Na sasa Wakenya wamekubali kwamba jamani alikweli really. Uamini kabisa. Ah, bana. Asiye ndio ya kuamini hiyo ni hekaya kwa hizo story za jamaa. Wameshika mshukiwa kabisa. Hakuna alaje nikwambie there is nothing it can't happen. Wani yule mama wakati alikuwa na wao hata hawezi pika nduru. Alikuwa anamuulia wapi? Where? Na si mama mmoja. Ni watu wengi wameuliwa bado wengine wanatolewa kwa leadership. Na mnaniambia ni kijana mmoja mmoja tano confess kwamba alifanya hivyo. Huyo mtu ana cover alafu huu. Mheshimiwa gavana anatofautiana na DCI. Completely. Hiyo ni lazima zile alizaye kuona. Hiyo ni laziness. Sasa unataka kuniambia mtu tu mmoja ajitokeza sema mimi, assuming hiyo kijana alikuwa na wengine, anajua wale ambao walikuwa nafanya, na ajitokeza sema nilikuwa nafanya peke yangu. Sasa story imeisha. Sasa kuna investigation, police wamecrack hiyo case, everybody should be happy. Hakuna kitu imefanyika hapo, ni ushenzi mtupu, total stupidity and nonsense. Kitu kama hiyo, watu wamekufa na kuna rage, watu walenda kwa waka demonstrate wakatua kelele. Sorry, wetu kuishia hapo. By now, wale mausa ambao walikuwa hapo, waja kutransfer constable, angefanya nini? Kuna somebody ambaye alipewa jukumu la kusalimia usalama, life and property ya wakazi wa hiyo sehemu hiyo, hiyo kware hiyo. Huyo jamaa lalo ndio jumba, na angekuwa ameenda nyumbani. Mnaenda kule kwa county police commander, kwa regional police commander wa Nairobi, watu watakufaja wakizikwa kwenye shimo pale kwenye chimbo na mna habari. The entire security team, watu wa intelligence wako hapa, wako wapi? Itawezekanaje kwamba mtu mmoja na wao watakipeleka kwa shimo? Eh? Na hakuna mtu anajua. Kiwezi kuwa ni mtu mmoja? Hapana. Yule mzanzi unasema kwamba labda serikali ndio imeua wale watu. Sio sisi hivyo, lakini najua wewe kama uko in charge na watu wanakufa, after that on your watch. Wewe utakana kuzuia yale mauaji na hujazuia. We take responsibility. We take responsibility. Uwajibikaji unaanzia hapo. Ili next time kwa sema, wakati watu wana wao usiku na wao labda wewe ni polisi na uko kwa bao, unakunywa pombe, una habari, itakuwaje kwamba mtu anaweza kuwa watu wengi namna hiyo? Na ya serikali haina habari. Alafu mnakuja kuleta story kama leo. Unajua story wanaleta hii ni ile ya ku ease pressure. You won't be surprised kama rakataka jamaa labda kalimuleo kambia kuja sema uliwe kwa lipani ya badina. Just to ease his pressure. It does not make sense. It is not rational. It is not. Uwa binadamu, hata karutoka dogo hivi. Nawa ni watu wazima.